フフフフ。 katika jina ya yesu karibu sana siku ya leo tunakwenda kujifunza kwa habari ya malezi tunaweza tukasema godly children kuzalisha watoto ambao wanatoka kwenye moyo wa mungu ambao ni mapenzi ya mungu tuwe nao kila moja ambao unanitazama ni aidha ni mzazi au ni mzazi mtarajiwa na hata kama hauna mpango wa kuwa mzazi basi Una namna moja ama nyingine unahusiana na watoto sasa katika kulea watoto au kukuza watoto kuna namna ambayo mungu amekusudia kila mzazi au kila mtoto akue katika hiyo njia nala mungu inasema mithali ishiri mbili sita kwamba mlee mtoto katika njia impasayo hata yacha hata atakapokuwa mzee maanake ni kwamba msingi mzuri wa mtu unajengwa anapokuwa mtoto kwa hiyo tunapokuwa na watoto wadogo tusisahau kwamba leo ni watoto lakini tunalea wake za watu na waume za watu kwenye miaka michache ya mbeleni inayokuja. Kwa hiyo ni vizuri kujua hili jambo na kuwa na nidhamu. Kuwalea vizuri kwa adabu, kuwafundisha njia ya Bwana na kuwaelekeza mambo ambayo nitakwenda kugusia kwa siku ya leo. Basi bila kupoteza muda nitaanza kuelezea kitu kimoja kimoja. Kitu cha muhimu cha kwanza mtoto anatakiwa kufundishwa njia ya Bwana kufundishwa njia ya bwana samueli kwanza sura ya tatu sura nzima utakutana na habari za mtu anaitwa eli eli alikuwa ni mzazi ni, alikuwa ni kuani na alikuwa na watoto lakini eli alishindwa kuwa na malezi mazuri kwa watoto wake kitu ambacho kilipelekea kukosana na mungu kumbe mzazi yeyote anapolea vibaya watoto wake ii inamsababisha au inampelekea kukosana na mungu unaweza ukawa wewe mwenyewe umejiweza umejimudu unaishi vizuri mahusiano yako na mungu yako vizuri lakini unapokosea tu kulea watoto hicho kitu kikakufarakanisha na mungu na tunajua habari za samueli hii wa kwanza sura ya kwanza kulikuwa na mwanamke hana ambaye akuwa na mtoto na akawa amemwomba bwana bwana akampatia mtoto samueli akamtoa kwa bwana samueli alikuwa anaishi kwa eli pia kwa hiyo Samuel alipoanza kukua, neno la Mungu linasema hiyo Samuel wa kwanza sura ya tatu kwamba neno la Mungu lilikuwa ni adimu wakati ule. Mungu akamtokea sa, Samuel yule mtoto mdogo, akamwambia, ukisoma mstari wa 11 neno la Mungu linasema kwamba Mungu akamwambia Samuel, nitatenda tendo ambalo kila atakayelisikia masikio yake atamwasha katika Israel. Maana yake kwa nini Mungu alimwambia hivyo? Kwa sababu Eli amenikosea na hajawaonya watoto wake, hajatengeneza mambo ya nyumba yake kwahiyo mungu akachukia na ukienda sura n utakuta kwamba alikuja kufa kwa sababu ya kulea vibaya watoto wake msingi mbaya alikuwa ameweka kwa watoto wake hivyo mzazi yeyote au mtu ambaye unapata nafasi ya kuishi na mtoto unatakiwa kumfundisha njia ya bwana ukiacha kumfundisha vizuri wewe ndiyo kujibu, wewe utakuja utakuja kujibu kuwajibika Kwayo, mtoto yeyote anapokuwa mdogo mfundishe njia ya bwana njia ya bwana ni njia gani mfundishe kuomba fundisha wako kuomba tangu anapokuwa mdogo mfundishe kwamba mungu ni baba yake na mungu ndiye anaetoa mahitaji na sio wewe mzazi i na mimi wa kwanza ni mungu na mzazi wangu. Hii tamsaidia mtoto kuwa tegemezi kwa mungu lakini kitu kingine cha muhimu kumfundisha mtoto mfundishe neno la mungu neno la mungu ndilo liotuzaa sisi ukisoma petro wa kwanza sura ya kwanza mstari ishiri na tatu unasema kwamba

kuwa na mtoto ambaye amekuwa katika njia na maonyo na adabu kama ambavyo mungu amekusudia kitu kingine ambacho natakiwa kumfundisha mtoto mfundishe mtoto wako kwenda ibadani awe na tabia ya kupenda ibada aende kwenye ibada akajifunze neno la mungu na iwe ni tabia na uko kwenye ibada awe ni mtu wakuwahi wafundishe watoto wako kuwahi nyumbani mwa mungu wafundishe watoto wako kumpa mungu kipaumbele cha kwanza siku inapofika siku ya ibada wajue wa kabisa kwamba ibada kama inaanza saa mbili tunatakiwa kuondoka nyumbani mapema hiyo iwe ni tabia yao toka kinginechakuafudisha watoto wa, imezoeleka wazazi wengi wanawapa watoto fedha za annabaelfu mbili anan naua elfumoja na ceni naua miatano ana chenji anampa mtoto 200 au mia

kuwa makini mzazi kila kitu unachokifanya kinaingia kwenye akili na ufahamu wa mtoto ilikuwa ni pointi ya kwanza ya kuwafundisha watoto njia ya bwana kitu cha pili ambacho unatakiwa kuwafundisha watoto wako wafundisha watoto wako kufanya kazi wafundishe kuwajibika kuna watu wanalea watoto wao toka asubuhi hadi jioni mtoto anashinda kwenye tv watoto wamefundishwa kwamba anayewajibika kufanya kazi za nyumbani dada wa kazi kitu ambacho sio sahihi kuna kesho na kesho kutwa maisha yanaendelea fundisha watoto wako kufanya kazi fundisha watoto wako kuwajibika fundisha watoto wako kupenda kazi yani hata kama ni kwa viboko chapa lakini akikisha kwamba mtoto anapoamka ajue kwamba ninawajibika kufanya kazi moja mbili tatu na asipofanya muoneshe kwamba ujapenda mwadhibu kwahyo hakikisha watoto wako wanafanya kazi sasa hivi kuna matatizo makubwa mtu anafikia wakati wa kuolewa umri umeenda lakini hajui kupika hajui kuosha vyombo kwa sababu gani amelelewa vibaya na wazazi wake fundisha watoto wako kufanya kazi kumbuka limesema mithali mwana mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye bali mwenye mfanye mtoto wako akufurahishe wewe mama na wewe baba hakikisha unamfundisha kazi unamfundisha kuwajibika ili asiwe mzigo kwa watu wengine awe baraka kila na kitu kingine cha tatu ambacho tunakwenda kujifunza kwa habari ya malezi hakikisha watoto wako unawafundisha kupenda watu wengine na kuishi vizuri na watu wengine ni ni jambo jambo moja kufanya kazi Nijambo lingine kuheshimu watu na kuishi nao vizuri kuna watoto wengine wanapokutana na watu ambao wana maisha ya chini zaidi ya yale maisha yao wanakuwa na kiburi

mtu anayemzidi umri amsalimie sio ile unakuta mtoto mdogo unamwambia nisalimie hataki na mzazi anasema tu yani jamani huyu hiyo sio tabia nzuri fundisha watoto wako kusalimia watu uchukulia watu wengine vizuri wanapokuja wageni nyumbani wanapokuja watu wengine kukaa nyumbani wawaheshimu na wasiwachukulie kwamba ni wahitaji na maskini wajue kwamba maisha yanaendelea kuna kesho kuna kesho kutwa na yeye anaweza kwenda kwa mtu mwingine kwa hiyo hakikisha unamfunza mtoto wako kitu asichopenda kufanywa asimfanyie mtu mwingine aheshimu watu wote na aishi vizuri na watu wengine wote na jina la bwana yesu litatukuzwa utakapokuwa ukiyafanya haya kitu kingine cha 5 fundisha kwa mfano lead by example ongoza kwa mfano kumbuka watoto wadogo wana uwezo mkubwa wa kushika vitu kwa hiyo tunapokuwa tunawafundisha unaweza ukawambia kwamba wanangu amkeni wa mapema lakini wanaona wewe mzazi unaamka saa mbili saa tatu Unaambia watoto fanyeni kazi lakini wao hawakuona ukifanya kazi. Watoto wanashika kile wanachokiona kuliko kile wanachosikia. Kitu cha kwanza ni wakuone we unafanya kile ambacho unataka wao wafanye. Utakapofanya hivyo utajikuta kwamba unazalisha watoto wa aina yako. Lakini utakapokuwa mvivu na watoto wako watakuwa kama wewe. Kwa sababu neno la Mungu ndivyo linavyosema Ezekiel, mama wa mtu alivyo, ndivyo na binti yake alivyo. Kwa hiyo hautakwepa kuzalisha watoto wa aina yako. Kama we ni mvivu, tarajia watoto wa vivu kama wewe kama wewe ni mwongo tarajia watoto waongo kama wewe usije ukasema mtoto mwongo huyu kumbe alikusikia wewe pia ukimshuhudia jirani uongo hiyo hakikisha kwamba unazalisha aina nzuri ya watoto iko mikononi mwako iko ndani ya uwezo wako kuzalisha aina ya watoto nao wahitaji watoto wanajifunza kwa kuona wa unachokifanya mzazi <mulia>